Ni bahati mbaya sana pia napenda kusema kwamba wenzetu vyama hivi vingine viko watu wanagombea watu kama kadhaa hivi nadhani ustahimilivu wa kukubali uhalisia na matokeo ya kwamba hii ngoma haisomeki vizuri kwao imekuwa ngumu sana, ndio maana mmeshuhudia wengi ya viongozi hawa wa upinzani, si vibaya nikasema baadhi yao, unajua, ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapa tapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria kikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huu wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha bwana Mbowe, unajua, na nyinyi wanahabari ni mashuhuda, katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa ni wanahabari. Na chama cha bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu. Tokeni hapa dakika 15 hazizidi. Kauli ile, TBC wameweka mitambo yao yote pale, wana magari pale, wametandaza mawaya uwanja mzima, makamera kila pahala, wanahabari wako pale, unawaambia ndani ya dakika 15 waondoke, wakati wamefunga vyombo vile kwa masaa kadhaa tangu mapema sana alfajiri. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, na kwa mara ya kwanza hii tunasema tunalaani kwa kweli vitendo kama hivi vinavyokosa utu, vinavyokosa ustahimilivu wa kisiasa, lakini kubwa kuliko vinavyovunja sheria, kanuni, lakini pia uhuru wa habari, uhuru wa habari. Na mara kadhaa wamesema hawa wote hawa ni kama wamenunuliwa hivi, kitu ambacho si kweli, na ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo wanahabari wale wa TBC wangeweza wakapigwa pale siku ile, wangeumizwa, huenda wangeuawa, lakini unaweza kuelewa hii ndio aina ya vyama tulivyo navyo vinavyotafuta dhamana ya uongozi. Kama kabla hamjapata dhamana ya uongozi, mnakuwa mna kauli zinazoweza kuathiri uhuru na maisha ya watu wenu, then hili ni tatizo kubwa kubwa sana. Kama nilivyosema, mwingine ameshachomoka, amechomoka nafikiri mapema leo, mapema sana, jana kuja leo 10:11 hayupo nchini hapa, lakini kwa zile duru, unajua kwenye chama chetu pia tuna kitengo chetu cha taarifa, kule mambo yameshakuwa mtihani mkubwa. Kwa nafikiri mjomba tena kaondoka mwenyewe, na pahala fulani tunamuona kama vile anasindikizwa na kama kuna hali fulani ya ubeberu hivi, lakini hilo tunawaachia wao. Lakini kibaya kingine, ukiacha kauli hizi ambazo zinaondoa umoja wa kitaifa, kumekuwa na upotoshaji wa wazi kabisa, wenye lengo la hila, kupotosha umma, kuweka uongo, kitu ambacho si desturi kwenye nchi yetu, si desturi kwenye umma wa Watanzania, si desturi ya waraka wetu wa maadili.